Matamanio unayokuwa nayo baada ya kumaliza chuo kikuu, hauna kazi, hauna uelekeo. Mimi mwenyewe nahitajika kubadilika na kufanya vitu kwa vitendo. Kwa nini situmie fursa kuongeza thamani ya nazi? Kiongozi lazima uweze kujua kwa watu wanaofuata nyuma unawapeleka wapi. Wasichana tumeweza kunufaika na tunajiingizia kipato sisi wenyewe bila kutegemea kwa wazazi wala kwa wanaume.